ni wakati wa chakula cha ubongo hii ni kama ilivyoada kama ilivyo kawaida chakula cha ubongo kwa siku ya leo kama ilivyo kawaida leo kupitia hapa chakula cha ubongo twaenda kuangazia majanga kumi ya njaa yaliyoikumba afrika na kutikisa afrika kweli kweli ni chakula cha ubongo hiki karibu nifuate rafiki yako dastan fredi kamala ni chakula cha ubongo asante kwa sikio lako asante kwa muda wako na moja kwa moja twende tukaangazie majanga kumi ya njaa yaliyowahi kulikumba bara la afrika na kutikisa kila pembe afrika imebarikiwa kuwa na ardhi kubwa yenye rutuba lakini kuna baadhi ya maeneo yana hali ya jangwa na kufanya ardhi yake kutokuwa na uwezo wa kuzalisha miaka ya nyuma afrika ilikumbwa na balaa ya njaa na kusababisha vifo vya watu siyo maelfu tu bali ni mamilioni ya watu walikufa chakula cha ubongo nuru ya asubuhi leo nakuletea majanga kumi makubwa yaliyowahi kutokea na kuwa watu wengi zaidi na pia na kusogezea na nchi ambazo ziliathirika na majanga ya njaa mbalimbali moja ni somalia somalia ilikumbwa na njaa kali mwaka elfu mbili na kumi mpaka mwaka elfu mbili na kumi na moja ingawa hii ilikuwa ni miaka ya hivi karibuni tu lakini nchi ya somalia ilipoteza watu takribani lai kwa kipindi kifupi tu kutokana na njaa kali iliyoikumba huku wengi wao wakiwa ni watoto chini ya miaka mitano ambao walikuwa takribani asilimia kumi ya idadi ya watu wa nchi hiyo ingawa umoja wa mataifa ulishaona janga hili lakini ulikaa kimya na kusubiri mpaka pale janga la njaa lilipouwa watu wengi zaidi ndipo wakatangaza njaa kwenye nchi hiyo na kuitafutia misaada ya kimataifa janga la pili la njaa bara la afrika lilitokea huko nchini sudan na hii ilikuwa ni mwaka usnnane nam mwaka nchi ya sudan ilipitia kipindi kigumu kwa kupoteza watu takribani elfu sabini kutokana na njaa na vita vya wenyewe kwa wenyewe na moja ya picha maarufu kabisa ambayo ilipigwa mwaka huo ni picha ambayo inamwonyesha mama akimzika mwanaye aliyefariki kwa njaa nchini sudani na hiyo ilikuwa mwaka elfu moja tisa na tisini na nane janga la tatu la njaa ni huko somalia na hii ilikuwa ni kuanzia mwaka 1991 moja mia tisa moja hadi mwaka 1992 moja mia tisa tisini na mbili naam mwaka 1991 moja mia tisa moja hadi mwaka 1992 moja mia tisa mbili nchi ya somalia ilikumbwa na tukio la njaa lililosababisha vifo vya watu zaidi ya laki tatu kutokana na kutokuwa na amani nchini mwao kulikotokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe na hii ilikuwa ni wakati wa utawala wa muhamedi siadi bare na kusababisha umoja wa mataifa kuingilia kati na kutoa misaada ya chakula janga la kali afrika uganda na hii ilikuwa ni mwaka elfu moja mia tisa themanini hadi mwaka elfu moja mia tisa themanini na tatu hii ilikuwa wakati ya ethiopia ikipoteza watu wake kwa njaa nchi jirani ya uganda nayo ilikuwa ikipitia hali hiyo hiyo mwaka huo uganda ilipoteza watu zaidi ya elufu thelathini kwa njaa njaa iliipiga uganda na watu zaidi ya elfu thelathini walipoteza maisha nayo ikihesabika moja kati ya janga kubwa la njaa afrika namba tano ni ethiopia nam ni njaa kali iliyoikumba ethiopia mwaka elfu moja mia tisa na hamsini hadi mwaka elfu moja mia tisa sabini na tatu hii ilichukua muda mrefu zaidi zaidi ya miaka ishirini ethiopia ilikuwa ikipoteza watu taratibu kutokana na njaa lakini mwaka 1973 moja 973. hali ilikuwa mbaya zaidi na kuuwa watu zaidi ya elufu mifugo ilikufa mazao yalikauka lakini ajabu ni kwamba serikali ilikuwa ikikataa kuwa nchi yake imekumbwa na njaa ilikomaa tu yenyewe na serikali ya ethiopia janga la sita la njaa kali lilikumba katika ukanda wa sahel sahel ni eneo lililopo kaskazini mwa bara la afrika ambalo limepita kwenye nchi mbalimbali hasa zilizopo karibu na jangwa la sahara tangu miaka ya elufu moja mia tisa na nane hadi mwaka 1973 ilikuwa ikikumbwa na njaa kali iliyotokana ukame wa maeneo hayo yenye asili ya jangwa na hiyo kupelekea kuuwa mamilioni ya watu umoja wa mataifa ulikuja na mkakati maalum wa kumaliza tatizo la uhaba wa chakula maeneo hayo na umoja wa mataifa ulianzisha programu mbalimbali za kilimo na hiyo ikawa nafuu na kuondoa janga la njaa ukanda wa sahel janga la saba la njaa kuikumba afrika ni huko nchini naijeria miaka ya 1967 moja mia tisa na sitini na saba hadi mwaka 1970 moja mia tisa na sabini eneo moja lililopo nchini nigeria liliamua kujitenga na kuanzisha nchi yake yenyewe na eneo hilo lilijiita biafra tukio hilo liliibua vita kubwa vita ya wenyewe kwa wenyewe huko nchini naijeria kutokana na hilo serikali ya nijeria ikafunga mipaka yake na kushindwa kupata huduma zote hivyo ikasababisha njaa kali kutokea eneo la biafra na kuuwa watu zaidi ya milioni mbili nchi hiyo haikuweza kuendelea tena kwa muda mrefu na hatimaye naijeria ikachukuwa tena utawala wa eneo hilo la biafra kutokana na nja akali nane kali kulikumba bara la afrika ni uko ethiopia katika eneo la Tigray. najuwa unajuwa kwamba kwa sasa hali imekuwa si hali uko Tigray lakini ikwambiye piya njaa kali ilitokea eneo la tigrei na hiyo ilikuwa mwaka katika eneo la tigrei nchini ethiopia njaa kali likumba eneo hilo na kuuwa watu zaidi ya laki moja janga la tisa njaa kali kuikumba bara la afrika ilitokea rwanda na burundi mwaka 45, nchi za rwanda na burundi zilikumbwa na njaa tena njaa kali na kusababisha vifo vya zaidi ya watu elufu hamsini wa na baadhi ya watu wengine walikimbia nchi yawo na kuyakimbia makazi yao tukio ambalo lilisababisha wakimbizi wengi zaidi kwenye nchi za jerani ikiwemo kongo na tanzania na mwisho kumi njaa kali kabisa ambayo ilipoteza maisha ya watu wengi na kuhesabika moja kati ya janga kubwa bara la afrika hii iliikumba nchi ya ethiopia na hii ilikuwa ni mwaka 1983 hadi mwaka 1985 hili limetajwa kuwa janga kubwa la njaa kuwai kuikumba bara la afrika ambalo janga hili la njaa liliuwa watu takribani milioni moja nchini ethiopia na kutikisa dunia nzima karibia kila nchi yenye uwezo wa kusaidia iliisaidia ethiopia kwa kupeleka vyakula na madawa lakini ilikumbwa na changamoto kubwa ya kiutawala na kuweka ugumu wa kuwafikia waathirika na hii ilipelekea wasanii kadha wa kadha huko nchini marekani kutunga wimbo ikiwa ni kuhamasisha dunia na mataifa yanayojiweza kuisaidia afrika kulisaidia taifa la ethiopia lakini ajabu ni kwamba pesa ambazo zilikusanywa na watu mbalimbali mbali, umoja mataifa marekani na sehemu zingine zilitumika vibaya zilitumika tofauti na vile ambavyo ilikusudiwa pesa izo zilitumika kwenda kununua silaha na vitu vingine ambavyo havikuwa hitaji kwa wakati uwo vyakula viliacho vioze na hiyo ikaongeza vifo vingi zaidi na hii ikafanya watu wastaajabu viongozi wa afrika kipi hasa wanacho nini hasa wanataka ni kuokoa maisha ya watu awo ama kupigania tu matumbo yawo nam ni chakula cha ubongo tumeangazia majanga kumi ya njaa yaliyowahi kutikisa afrika na kuwa gumzo duniani kote rafiki yako wa kila kukicha juzi jana na leo dastan fredi kamala